Naibu wa rais William Ruto leo amekita kambi katika kaunti ya Mandera kunadi sera za hasla na kusaka kura za urais. Ruto aliyewasili Mandera jana usiku na kufanya kikao cha kujadili masuala ya uchumi katika eneo hilo, alianza ziara leo kwa kutangamana na wenyeji katika hoteli moja mjini humo kwa kiamsha kinywa kabla ya kuhutubia msururu wa mikutano kupigia debe azma yake ya kutaka kuwa rais. Ameandamana na mbunge wa Garissa mjini Adenduale ambaye amewaahidi wakazi wa kaskazini mashariki kuwa iwapo atafanikiwa kuingia ikulu, serikali ya Ruto itasitisha kile alichotaja kama sera za uchumi zinazobagua maeneo kame. Watu wa Mandera, hii mambo ya ubaguzi, kusemekana ya kwamba mtu wa Mandera ili apate ID ama apate passport ni lazima aulizwe maswali kutoka hapa mpaka South Africa. Mimi nataka niwaambie hakuna uraia mara mbili Kenya. Vile wale wa Kenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na wa Somali wapatiwe kitambulisho na ID kama wa Kenya wengine. Nyinyi mnanielewa? Na mambo ya kusemekana ati kuna Mkenya amepotea, hakuna Mkenya wa kupotea tena. Kama kuna mhalifu lazima apelekwe kotini. Lakini mambo ya extrajudicial killing, ati mtu wanapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, iyo mambo tutakomesha na tuhakikisha kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Hebu nione wala wanapanga uchumi, wala wanasema tupange uchumi. And we are telling Raila Odinga na marafiki zake, whoa, you are not going to close Michumba business. 93% of the people of Kenya, they buy, they sell, they feed their children using the Michumba business.